siasa yangu ni siasa ya maendeleo. Kuanzia barabara yenu ya Tala paka Mbiyuni ndio tunataka tuiweke lami. Tuko pamoja. Stadium ambayo mtu ameiacha miaka 5. Si mtanipatia nafasi niimalize. Hiyo ndio maendeleo mimi nakuja nayo. Sijui kama mnatafuta kiongozi ambaye ni mwalimu wa Kikamba ama kiongozi wa maendeleo. Hebu mniambie. Mnatafuta mwalimu ama kiongozi? Mwalimu ama kiongozi? Aya, wale wangine watafute hiyo kazi ya walimu. Mimi nitatafuta kazi ya kiongozi. Niwarudishie heshima kama wakazi wa Machakos. Si ni sawa? Na tunaheshima na waheshimu viongozi wote wale ambao utawachagua, tutafanya kazi na wao. Na msidanganywe ati kuna uhasama kati ya wanasiasa na chuki. Hakuna. Na nataka kuwaomba wananchi, msidanganywe ati mfanye vita kwa siasa ati kwa sababu sisi tunashindana kwa hii siasa. Mimi hawa wote ni marafiki yangu, na tukitoka hapa nitawatafuta tukunywe chai. Tuko pamoja. Kwa hivyo hatutaki maneno ya vita ya kisiasa. Tufanye siasa yetu kwa amani, tuuze sera zetu, tuongee na wananchi, tunyenyekee mbele ya Mungu na tusherekee. Akitupatia kazi atatupatia.